Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba wale ambao wameshafika mapema wachangie kwenye viti vya mbele ili watakaochelewa wakae kwenye viti vya nyuma tafadhali. Tunafika muda mwingine mzuri ambao tutakwenda kuimba nyimbo ya msamaha, maana tumeshafungua kipindi chetu. Tutakwenda kuimba nyimbo ya msamaha na sisi yote tukiwa wima kwa ajili ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Maana ni mengi ambayo tumeipitia kwa wiki nzima na ni mengi yenyewe tufunja moyo, yenyewe tukatisha tamaa, lakini Mungu ametuwezesha kufikia siku ya leo. Kwa hiyo mbele ya kuendelea tutakwenda kuomba nyimbo ya msamaha ili tujipatanishe na Mungu wetu katika jioni ya leo. Damu ya Yesu. Kwa maombi ya msamaha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu wa uwezo. Kwa muda ya jioni ya leo ninaenda kuinua ibada ya leo mikononi mwako, nikianza na kuomba msamaha. Bwana, kubali kutuosha na kuweza kututakasa ili tukutolee ibada iliyo takatifu tena ya kupendeza. Mwamba wa uzima, ninahitaji siku ya leo kubali kuonekana kwa ajili ya assembly yote. Osha baba, mama, dada, kaka, sote kwa jumla tuweze kukombolewa kwa damu yako, ili Bwana tunapoenda mbele zako tuweze kupata kibali. Maana umesema kwamba maombi ya mwenye zambi ni machukizo kwa macho yako na ni kelele kwa masikio yako. Hatutaki Bwana ibada ya leo iwe ibada yenye machukizo, na bali iwe ibada ambayo inakubalika mbele yako, ambapo tuna kibali na ambapo utaenda kutusikiza na kusikia dua yetu siku ya leo. Kwa hiyo tunaalika uwepo yako Bwana kuweza kutukaribia mahali hapa, ili uweze kututakasa kwa damu yako iliyomwagika pale Golgotha. Siku ya leo Bwana tunaitakasa na kuiweka wakfu, ili tunapoenda mbele zako tuone mkono yako na tuone uwezo yako. Kwa hiyo ninamurekomande kiongozi wa ibada mikononi mwako, ili kwamba uweze kumtumia kwa nguvu. Bwana, umuonekanie na kuweza kusimama naye anaposimama katika kuongoza ibada. Simama pamoja na waimbishaji, simama pamoja na wanakwaya, simama pamoja na washirika wote siku ya leo. Tunapoenda mbele zako tutembee chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninamuinua hata mnenaji wa siku ya leo. Bwana, mupee mausia toka wewe, mupee ufunuo kamili, ili aweze kulisha mioyo yetu na tutoke mahali hapa tumefarijika na tumejengwa upya. Asante Kristo, maana shetani hana nafasi mahali hapa, maana wewe umekwisha kutawala na umekwisha kuzunguka ibada yote mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo ninaenda kukemea kila uwezo yote ya giza ambaye ingeliweza kuinuka mahali hapa ili kuleta mvutuma, kuleta distraction, kuleta hewa chafu katika mkutano, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninateloje kila uwezo yote ya giza, kila makusudi yote ya giza, kila esprit yote mpiu ambaye ingeliweza kuwayaje na kutembea katika mkutano hii, nimeenda kuifukuza mbali kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana, eneo hii tunaachia Roho Mtakatifu kutawala na kuweza kuongoza. Tunaacha uwepo yako Bwana uweze kufurika mahali hapa, ili uongozi wa Roho Mtakatifu kafanye kazi pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Naona tuko wengi lakini kuko kibarizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuondoe baridi. Tumeshafika hekaluni mwa Mungu, tumeshafika mbele za Mungu na tumeshawekwa huru, maana tumeshaomba msamaha na Bwana ametukubali. Kwa nini vibaridi tena? Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma zaburi yetu ya siku ya leo. Tuchukue Biblia zetu. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi ya 23 na mstari wake wa 14. Nitaomba mwenyeko na Biblia ya Kiswahili anisaidie. Juu Biblia yangu na Biblia zingine iko kidogo tofauti.
siri ya Bwana iko kwao wa mchao naye atawajulisha agano lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuwa na mcha Mungu katika haki na kweli utaijua siri ya Mungu. Lakini ukiishi na Bwana Yesu kwa unafiki ama ukiishi na Mungu kwa kuu unakuya tu kanisani juu ya kuingia na kutoka, hauwezi kujua siri za Mungu na wala hawezi akakufunulia yale ambayo anayalenga kwa ajili ya maisha yako. Zaburi yetu ya jioni ya leo inatuonyesha kama tuishi na Mungu wetu kwa kwa kumwamini Mungu. Tusiishi naye kwa si wanadamu tuko na hali ya unafiki kwa mwanadamu kwa mwanadamu mwingine, lakini Mungu ndani yake hana unafiki. Mungu anaona na anajua zaidi ya sisi wanadamu. Na ndio maana Zaburi ya 25 nimesikia hii sura imenibariki sana kusema siri ya wale wa mchao. Siri ya wamchao Bwana iko katika yaani siri ya Bwana iko katika wale wanaomcha. Siri ya Mungu iko mbali baaminifu wake benye anajua huyu mtu anatembea katika mapenzi yangu. Huyu mtu anaenenda sawa sawa na jinsi vile mimi Mungu ninavyotaka. Kwa hiyo jioni ya leo ni jioni ya kujiweka. Kama ulikuwa naishi na Mungu wako kwa unafiki, ni jioni ya kujiweka wazi ama kujiweka ili Mungu akuambie siri ya mafanikio ya maisha yako ambayo amekuandalia chini ya jua. Maana haukukua mzuri kuliko wenyewe walifariki asubuhi ya leo, wala haukukua hauko special kuliko wale wenyewe walikufa muda ya mchana. Kufika yako sai ya jioni ili ukue kuwekalu yake ni sababu Mungu bado anakulenga. Na kama Mungu anakulenga lazima uwe rekonesa au uwe mwaminifu kwa ile yenye Mungu iko anakutendea. Usiishi na Mungu kwa unafiki wala kwa uchanja uchanja. Ndiko utajua siri yake na ndiko utakuwa na mafanikio katika Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ni muda mzuri wa kwenda kuingia kwenye nyimbo za sifa. Tunamkaribisha ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutuburudisha kwa ajili ya sifa na maabudu. Karibu. Katika mtango wetu wa wokovu katika kurasa 24. Mungu mwenye kweli na kuamini sana. Maneno ya Yeah.
anasema Yesu ndio njia ya uzima wa milele. Amen. Yesu ni njia, tena ni mlango wa mbinguni. Yeah.
Bikira tusaidi. Ayote atakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Mataifa yote atakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Mbele yake Bwana Mwokozi.
kwenda kunywa yale makombe yanayotendea. You know I'm
Oh,
kupigana Daudi katika vita kwa Sauli. Sauli alishakuja na Jina la Bwana libarikiwe sana.
Tunaingia kwenye kipindi cha matangazo. Tangazo la kwanza ni kwamba mwenyekiti wa wakina mama, mama Elene, anatangazia wa mama wote kwamba tarehe 25 ya mwezi huyu wa tatu watakuwa na matembezi, na tunakutania hapa kanisani. Wakina mama wote wanajua saa na wanajua utaratibu wa kwenda kutembeleana, kitu gani mnachohitaji ama kinachohitajika. Tarehe 25 itakuwa muda wa saa 7:30 ndipo watakutania hapa. Na kwa matangazo ya kanisa ni kwamba wiki hii hatutakuwa na maombi ile ya saa 3. Tutaanza huduma, tutakuwa na kazi ama tutakuwa na ibada ya siku 3 kuanzia vendredi, samedi, dimanche. Na ibada zetu zitakuwa zinaanza saa 10. Nakumbuka kwamba tuko na mgeni ambaye anatoka Washington DC, tuliwahi kuwa naye hapa, Prophet Freddy. Kwa hiyo tutakuwa naye ndani ya siku 3. Kumbuka itakuwa ni saa 10 ndipo tutakuwa tunaanza ibada zetu. Na siku ya Pasaka mwezi wa 4 tulitangaza kwamba tutakuwa na ubatizo. Awe mtu mmoja, awe wawili, wawe 100, tutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo kama wewe haujabatizwa kwa maji mengi, tafadhali tunaomba utupatie jina na alafu tutatangaza utaratibu wa jinsi ya kuanza mafundisho. Kwa hiyo tunaomba kama wewe upo haujabatizwa kwa maji mengi, tafadhali tupatie jina kwa ajili ya ubatizo. Na nitaomba baada ya ibada mhubiri akimaliza, kanisa nzima litabaki kama kwa dakika 5 ama 10. Kwa hiyo tutatamani kutumia muda wetu mzuri kusudi tupate na nafasi ya kubaki, tutaongea maneno machache kwa dakika 5 ama 10. Kanisa lote nitaomba litabaki. Kanisa nzima litabaki baada ya ibada, na ndiyo maana tumefupisha mambo ya matangazo kusudi tupate jinsi tutakavyoongea. Nikukumbushe tu kwamba mwezi wa 4 tarehe 19 Pastor Lupande atasafiri. Na wiki iliyopita Papa Adrian alitangaza kwamba nitachukua likizo. Kanisa limenipatia likizo ya wiki 2, konje ya wiki 2. Sijui kama tutakuwa pamoja ama nitasafiri. Ninaweza nikasafiri, napendelea ningesafiri. Amen. Zote wiki 2. Amen. Kwa hiyo nikikuwa sawa, kama sikuwa usiulize, takuwa nimesafiri kwa maana tumekubaliana. Kwa hiyo kwa machache ni hayo, na Bwana awabariki sana. Yesu asifiwe. Basi tunafika muda mwingine mzuri wa kwenda kupokea kwa yeye Ebenezeri kwa nyimbo 2. Karibu na Mungu awabariki. Yeah.
Bye.
kesho liwe hilo juu ya maisha yetu. Tusiwe na hofu wala tusiogope, maana vita si yetu, vita ni yake Mungu. Vita tunasimama, tumuite Yesu aviringishe liwe hilo juu ya maisha yetu. Tusiwe na hofu wala tusiogope, maana vita si yetu, vita ni yake Mungu. Basi tunafika muda mwingine mzuri
muda wa ushuhuda. Nitaomba kwa mwenyewe kuandika nyimbo tafadhali usiimbe sababu niko na makaratasi ya nyimbo. Wa kwanza napenda kumkaribisha Karine kwa ajili ya ushuhuda. Karibu. Kisha Karine akimaliza atafuata ndugu Ndulu. Alafu ndugu Ndulu akimaliza atafuata mama Sonia. Na mama Sonia akimaliza ndio kutakuwa wenyewe wako na nyimbo, atafuata Moses iko na nyimbo na tutakuwa tumetoa sadaka. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui nianzie wapi kwa kumshukuru Mungu. Juu Mungu mwema tena kila saa na kila dakika. Vita linitendea, Dimashi na Pita, sijui kama leo jina langu lilikuwa shabadilishiwa. Sikukuwa najua kitu kinapoendelea, naenda kwa hospitali kila siku kila siku. Kuanzia mwezi wa kwanza mimi ni mia mbesi kumulango hai. Wanabaji nani wanambia Karine ni nini? Mimi nasema sijui ni nini. Naenda wanangu wanawakia nyumbani na watoto na pigia wachungaji wananiombea. Lakini Mungu alisema lilia sana. Leo ni siku yako ya kupangusa machozi. Amen. Dimashe ilikuwa mbida na kumbuki ilikuwa mbida ya saa mbili. Mimi sijui kitu kiliendelea, lakini kitu nakumbuka tu, ilikuwa saa saba. Banaleta tunazeta wa Kiswahili, wanamuita wanangu. Banaanza kunambia mwenyezee bibi yako kwenye nimetokea. Bakaanza nambia, ase mimi nilikuwa nimepoteza fahamu. Nilikuwa sijitambui, bope kwa basha anza kuogopa, gisi niko mjamzito, basha mwale siwe kutoa mtoto. Kama ni mimi ndo natoweka mtoto wakie. Lakini Mungu aliona yale yote, kila siku Mungu namlilia na mwambia na wachungaji wangu walikuwa hawalai kwa sababu yangu mimi. Jamani sijui Mungu nimpe nini. Kwa leo namtolea, sijui kama sijui nianze kuimba, sijui nianze kufanya nini kwenye Mungu alinitendea. Sidaraki. Wanyi kwa tunatumika nao wako na mambia kisi imba vina nyuma. Nilikuwa sikunyi maji ya baridi. Lakini nilipo toka hospitalini. Sasa hivi nakula, nakula maji. Nakula sasa hivi nakula nikuwa na umia. Mungu apewe sifa, apewe sifa. Vanessa Sede. Kumshukuru Mungu wangu kwa maguna machaba aliyonitendea. Ilikuwa ni siku mingi nalia, lakini akanipunguza machozi. Nashukuru kwa kanisa yote, nashukuru wazazi wa pasta, wazazi wote walitusaidia kwa maombi, hawakulala kwa ajili yetu. Nilikuwa nikiwa hospitalini, nilikuwa tu nikifika hospitalini na wenyewe wako nyuma yangu, hawakulala kwa ajili yangu, hawakulala kwa ajili ya familia yangu. Bali tufariji, bali fanya kazi kubwa kwa familia yangu. Nasema ni kukumpata mtoto, ni Mungu na alitumia watumishi wangu wakanisaidia. Ainge kwa watumishi, singeweza mipeki. Nasema Mungu awabariki na waongezee na basishe kwa mie, waendelee na kwa wengine. Mungu awabariki, awabariki kanisa yote, na wote Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakwenda kumkaribisha ndugu Moses na nyimbo ambayo Moses ataimba ndipo tutatoa sadaka. Karibu kwa wale wahusika wa sadaka. Naomba kumshukuru Mungu kwa nyimbo. Naita speaker of Johnson. Nasema asante tena Mungu wetu muda mabomba kama na uwa. Tazama Mungu wangu haya ambayo nimeyashikilia mikononi
ni yale ambayo ilikuwa kama vile alama ya wana wako wanaonesha upendo Bwana. Acha Mungu wetu uende ubariki kila moja mahali ambayo alipungukiwa kwa kuwa hakukubali kuja mbele uso wako mkono mtupu. Ila alikuja na yale kidogo kwa ile ambayo ulimbariki Bwana. Ubarikiwe Bwana kwa kuwa uko mwema. Na yule ambayo hakupata nafasi ya kuchangia katika matoleo hii Bwana, acha wende umuone kufatana na moyo wake. Ukimbariki siku ijayo Bwana na yatapata ya kutolea Bwana. Na ninaweka kazi ambayo sadaka yanaenda kufanya na mkononi mwako Bwana. Endelea kuyabariki, endelea kupendezwa nao kwa kuwa haya ni moja ya alama ambao wanawapo wameonesha kama kweli wanakutii. Asante Mungu wetu kwa kuwa uko mwema. Katika jina la Yesu tunaomba hivi. Amen. Uzuri. Tunapenda kukaribisha mwimbishaji wetu ili atupe nyimbo moja moto moto ya kuandaa mhubiri wetu kwa jioni ya leo. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Tunakuomba atusaidie. Injili endelea, ewe kiwete, mbona wabaki nyuma. Injili inaendelea, ewe kiwete, mbona wabaki nyuma.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti wa Kana Galilaya, tunasema asante Mungu tangu mwanzo wa kipindi paka muda huu tuna utukufu wako, tuna baraka zako nyingi zikiminika hapa kama tonye ya mvua. Tunasema asante Mungu kwa miujiza na baraka nyingi, asante katika yote. Na muda huu sasa ni ndo kusikia neno lako Bwana, na mwinu wa mtumishi wako uliyemwandaa siku ya leo, umemchagua mwenyewe Mungu ili alete ujumbe ulingana maisha yetu ya duniani. Bwana, tunahitaji Mungu umtumie kama speaker, yeye ni chombo tu Mungu. Naomba uweke vifaa ndani ya roho yake, ndani ya mdomo wake, mtie mkawa moto Bwana, ili anene yale yaliyo Baba uliyokwenda kumwandalia kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya roho zetu. Mungu wa mbinguni, tunahitaji Bwana anapopiga hatua kusogea katika madhabahu hii, Mungu madhabahu itakase na ibariki, moto wako ushuke na umfiche kwa uvuli wako Bwana. Mungu wa mbinguni, mtumie yeye hapo lakini waonekane katikati yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtumie Bwana. Na hivi nahitaji sisi sote wasikilizaji ufungue masikio yetu ya kiroho, tupate kupokea Bwana maneno yatatoka na mdomo wa mtumishi wako, yaguse kila nafsi iliyoingia mahali hapa, yaguse kila roho iliyoingia mahali hapa. Maana neno lako Bwana, maandiko yamesema tutaishi kwa chakula, bali tutaishi kwa neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni chakula chetu, neno lako ni nyundo linaposhuka linavunja kila mambo yote magumu ndani ya maisha yetu. Neno lako ni kio linaponena kutamka Baba, natufungua na kututia wazi kwa yale yote uliyofanya kwa siri. Hivyo nasema asante Mungu, kupitia neno lako lipate kutuponya magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili. Hivyo nasimama na mamlaka uliyoweka ndani yangu kupitia jina la Yesu Kristo, na kemea pepo za usingizi, pepo za minongono, pepo za kila aina. Tunahitaji utulivu, tunahitaji ukimya, ili tupokee lile liloandaliwa Bwana. Kama ni kutuonya tuonye, kutushauri tushauri Baba, tusiende tofauti na mambo ya dunia hii inatudanganya Bwana. Maandiko yamesema tutamani ya mbinguni, maana kwetu ni mbinguni, sisi ni raia wa mbinguni, tutamani ya mbinguni. Na kupitia ujumbe wa leo, acha kabisa unoe, acha kabisa upate kula yale yote mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji Mungu onekane, tuone utukufu wako, tuone baraka zako kupitia neno lako la uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, kupitia jina la Baba na la Mwana Mtakatifu tuseme amen. Tushangilie. Tunafika muda mzuri ambao tunataka kwenda kusikiliza neno. Tafadhali naomba mwenyeko na simu ambayo bado ingali wazi atoe sauti ama azime kwa ajili ya kusikiliza neno. Na ambaye ana mtoto wa kuazima, tafadhali amkabidhi mama yake. Maana tunahitaji kulishwa, tunahitaji kusikia kile ambacho Mungu ametukusanyishia jioni ya leo. Hatuhitaji kusikia milio ya simu, hatuhitaji kusikia watoto wakifanya fujo. Tafadhali, karibu mtumishi wa Mungu na Bwana akubariki. Vyombo vitumike, zitumike, sauti zetu zinatumika. Amen. Lakini ninasikia sauti napanda juu kidogo. Bwana asifiwe. Mbele sijafungua neno letu la leo, ninamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nasimama hapa jioni ya leo. Wiki jana nilipigwa na homa kali sana. Sijue nikwambie namna gani. Mara mimi ninazoea kupigwa kingo ili nisipate homa. Lakini nilikuwa nasema labda nisingepata kingo hilo kwa sababu halifai lolote. Lakini kwa nguvu za Mungu leo nipo mzima na simama mbele yenu. Amen. Neno la pili, ninashukuru wachungaji kwa uaminifu ambao wamenipa ili niweze kusimama hapa niweze kuitoa neno la uzima mbele yenu. Bwana awabariki. Kwa kumalizia, ninawakaribisha. Ninawakaribisha nyote
kusikia neno la Mungu. Hii ni neno ya uzima. Mambo tunayoyaona hapa ulimwenguni ni ya muda kitambo tu. Uishi miaka 60, 70, 90, lakini utakuwa na mwisho. Lakini neno la Mungu litabaki. Na ndilo hilo tunalotaka kuzungumzia. Ikiwa una Biblia yako, tukomboe muda. Chukua Biblia yako, tusome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni sura 32 na mstari wa 28. Mwanzo 32 na mstari wa 28. Hebu tusome katika jina la Yesu. Amen. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli. Maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jioni ya leo tutakwenda kuzungumza neno jina. Ikiwa ninaweza kukusikia kwenda huko na huko, nitakwenda kuzungumzia ujue ya kwamba uzimani mwako una jina mpya. Amen. Maishani mwako una jina mpya. Ni hiyo neno tutakwenda kuzungumzia. Huyu ambaye tumesoma kwa kifupi, sitakwenda kwa historia mbali ili niweze kuingilia neno langu la leo, ni Yakobo, ni mtoto wa Isaka. Isaka mtoto yake Yakobo alikuwa na nduguye anaitwa Esau. Hapo Isaka alipokuwa amekuwa na umri mkuu, amekuwa mzee, yeye ni mkongwe, akaita mwanaye Esau mzaliwa wake wa kwanza ili aweze kumpa baraka za mwisho, kwa sababu alikuwa haoni tena. Na alikona, aliona siku zake zimekwisha kuendelea, akasema nendeni huko nyikani ukawinde mawindo hata uje unipigie, na badala ya kula nitaweza kukubariki, nikupe baraka za mwisho. Wakati alipokuwa akimzungumzia maneno hayo, mama yake Rebeka alikuwa pembeni. Kumbe wamama wanakuwaka na watoto wanapendeleaka. Mama yake alikuwa pale Rebeka. Neno hiki inaingia lisikio. Ye Esau kwenda kutafuta yale mawindo, akamsogelea Yakobo akamwambia, unajua yale maneno yenye baba yake Isaka alikuwa anamwambia Isaka, sasa wewe ufanye nguvu yote. Wewe hautaenda porini tena. Kwenda kwenye kundi pale, kamata mbuzi wanono, ukuja mimi na kupikia mzuri sana. Ninajua benye baba yako anapendaka. Mtoto akaogopa akasema, unajua mimi na Esau tuko tofauti. Esau anakuwa na manyoya kumwili, mimi sina. Hata sauti haiyo sawa. Mama yake akamwambia acha. Akafanya mambo yake pale, akamvalisha nguo ya manyoya ili baba yake akita kumgusa atawaza kama ni Esau. Alifanya mbinu hizo na akapiga, hata akamwebea kwa baba yake. Baba yake akala, akamupa baraka zote. Baadaye Esau akakuja. Yeye kuja akamwambia, huyu ni nani? Akasema, mimi ni Esau. Akamwambia, mtoto yangu, niliwaza ni wewe, baraka zote nimekwisha kuzitoa. Waza na wewe jinsi unaweza kuwa wakati kama uwe. Esau alilia, alilia, lakini hangeliweza kurudisha zile baraka zimepewa mdogo yake. Mambo yakaendelea. Isaka, Esau akawa na uchungu sana. Akasema, akaaidia siku za kumulilia baba yake atamuua Yakobo. Mama yake pia amekwisha kulisikia hili neno.
akatuma watu akakwenda kumwambia Yakobo, wewe kimbia, mdogo yako mkubwa yako anaaibia mambo ya kukuua, ukibakia bakia hapa atakuua. Kwa kifupi alikimbia akaenda kwa mjomba yake Labani huko, akabaki huko, akachunga mafugo ya mjomba yake. Ikafikia wakati ya kuweza kumpenda Raheli, lakini siku zilipopita wakamupa Lea, lakini Yakobo hakufurahiwa na hiyo maneno, sababu Lea alikuwa na macho madhaifu, Raheli alikuwa na umbo nzuri yenye mnaita tai, na tena alikuwa na sura nzuri, lakini Lea alikuwa na macho dhaifu, hakupendezwa naye, mpaka akamtumikia tena Raheli akampata, wote wawili wakawa wake wake. Lakini Lea njoo akapata watoto, Raheli hakupata watoto, akalia akalia, lakini mpaka wakati akafikia kumwambia Yakobo azae na kijakazi wake ili naye apate watoto, akafanya hiyo. Lakini nyuma alikuja kupata watoto, Lea alipata watoto naye Yakobo, tena kazaa na kijakazi cha Lea, wakapata watoto wengine, wakaishi. Sababu Yakobo alipata zile baraka kutoka kwa baba yake, ziliambatana naye kwa uchungaji, alikuwa akichunga kwa baba mkwe wake Labani, na ndiye mjomba yake, baraka zilikuwa katika juu yake. Alichunga mafuko, hata wakamwambia, wewe yule atakayezaliwa anakuwa na madoa madoa, huyo ni wako. Ngombe zote zilikuwa zikizaa ni madoa madoa, punda ni madoa madoa, mbuzi ni madoa madoa, mpaka akatajirika. Watoto wa Labani wakawa na wivu, hata na Labani mwenyewe akaanza kumwangalia vibaya, akasema sitabaki hapa. Ndipo alikuwa na ahadi ya kusema kama ninapaswa kurudi kwetu, akaamua kurudi. Lakini alikuwa na boga wa mambo hii mbili. Neno la kwanza, alinyang'anya ukubwa wa mkubwa yake. Neno la pili, alibeba baraka zisizo zake. Alikuwa akiwazawaza tu, nikirudi kule bitakuwa mambo mengine. Alitumatuma wajumbe wakwenda kumtetea, kuambia mkubwa yake pale jinsi anakuja, atakasema mambo vizuri vizuri, anawapangia na maneno hata yale watakayoyasema. Na mkubwa yake wa watu akamkubalia kabisa kabisa, akasema ni mizuri, mimi nitakuja kumkaribisha, na nitakuja na watu wengi sana tutamkaribisha. Walipofikia, dhambi ni kitu kikubaya sana, walipomfikishia huyo ujumbe, Yakobo kuliko kutulia na kufurahi akaanza tena tetemeka, akaanza kuwa na boga. Lakini hakukuwa na namna nyingine, kule kwa Labani hakumpenda na alipaswa kwenda, kwa sababu ilikuwa imeahidiwa hivyo. Alienda na hata akafika, badala hayafika alikuwa amekwisha kuvusha kundi lake kwa mto wa Yaboki. Nataka kulifikia neno ambalo tumelisoma. Akajitenga kidogo na watu wengine. Na hapo alipojitenga na watu wengine, mtu akamtokea. Akashindana na ule mtu mweleka. Wakaanza wanapigana pigana, wakapigana pigana mpaka ilipofikia alfajiri. Yule mtu alikuwa ni malaika, anamwambia niache tafadhali niende, inataka nimepambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, mimi sitakuacha mpaka wewe unibariki. Unajua watu wengi wanapendaga tu wapate baraka bila kuzitafuta. Alipambana naye tangu jioni, usiku mzima, mpaka inataka kupambazuka. Malaika akasema inataka kupambazuka, watu wanataka kucha, uniache niende. Ili malaika muweze, aliweza kumgusa kwenye uvungu la pata, na hata Yakobo akapata kutembea tembea hivi hawezi tena, na malaika akaondoka kaenda.
wakasema, nimeona Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana asifiwe. Amen. Neno hii ambayo tumesoma mbele malaika, nimefikia ile neno sasa tumesoma. Mbele malaika amwachi, alimuuliza, jina yako unaitwa nani? Akamwambia, mimi naitwa Yakobo. Malaika akamwambia, wewe hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Sababu umepigana na watu na Mungu na wewe umeshinda. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Akawa na jina mpya. Nimefikia somo letu la leo. Umwambie jirani yako, maishani mwako una uzima, una jina mpya. Usisikie haya, umwambie maishani mwako una jina mpya. Kuna wakati mtu anakuwa na utajiri hajue. Wakati wewe ile mali inatoka kwako, ndio unaanza kujua, ah, nilikuwa tajiri, nilikuwa hivi na hivi. Ndivyo mwimbaji mmoja alisema hivi, mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu kuna mali. Bwana asifiwe. Amen. Akamwambia, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Sababu umepigana na watu umeshinda, na umepigana na Mungu umeshinda. Hiyo ilikuwa ni neno ya ushujaa. Unajua namna ya kiroho, tunakoma, tunaenda tunabadilisha majina. Wewe siku ulikuja kanisani walikuwekea mikono wakakuombea, ukawa mwamini, watu wakasema ameamini, ni Mkristo mpya ameokoka. Wengine wanaanza kukudharau dharau tu. Baadaye wewe ukabatizwa. Badala ya kubatizwa, Mungu anatembea, sababu neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa ataokolewa. Watu njoba na wakiaka tu na mambo ya zamani zamani, ni muamini tu hapa juzi juzi. Lakini Bwana alishakuwa na wewe, alishabatana na wewe, anaenda na kuita jina sana. Bwana asifiwe. Amen. Ndani ya kijeshi, unaamua kwenda ndani ya kijeshi, roho tu njoo inaamua, hauna tateni. Bana kupokea, bana kuandika tu kulisti. Bale wenye walikuona mkartie, wao kikutana na kipantaromo ya cha kisodatu, utavala. Yulu ni shemize ya kisivil, chini ni pantalo. Au mwingine anapata kiatu, rekri. Ana kimbia, kimbia. Lakini nyuma ya wiki moja au mwezi, hata itwa rekri, ataitwa premier class. Yes. Badala ya mwaka mwaya ataitwa kapora. Ataitwa sergeant. Yes. Premier sergeant. Yes. Sergeant major. Premier sergeant major. Ajita premier class. Ajita deuxième class. Ajita chef. Ndiye tena kapitaine. Na hata anakuwa general. Nani ya kiroho? Tujifunze kumsii Mungu. Tutaongezeka. Yohana wa Zakaria alisema, tukue na kuongezeka. Wao utaitwa muimbaji, utaitwa mhubiri. Majina mpya yataongezeka. Utaenda unaitwa majina mpya, wengine hawajui. Bwana atubariki sana. Amen. Roho wa Bwana anatufunza mambo mengi. Lakini njoo watu wana wakiaka tu na ile majina ya zamani. Mie niko Mkristo, niko Mpentekoste, niko huyu na huyu. Huyu anasema nini? Lakini Bwana ndiye anajua jinsi ulivyo na majina. Jeshi hawezi kuongezewa grade
bila kufanya kitendo kizuri. Jeshi mwenye alisalimu amri, ule anaweza kuongezewa pete kweli. Lakini jeshi ule anapigana, masasi nalia, mabombi banalia, haangalie, anasema avance. Hapo sasa. Badala ya vita, njala imemuluma. Anakuja wanamwambia wewe fanye mabega tu hivi. Grade zinaanzia hapo. Na akipita wanasema general anakuja. Unajua, hakuna mtu anakuwaka, unakuwaka jina. Juzi juzi Trump alikuwa anaitwa businessman. Lakini leo sababu anamuita president. Nani atamuita tena business? Wewe kama umekwisha kuwa Mkristo, ulishaenda huko investment, unaomba. Unaomba. Unashindana na Mungu. Unamusii mchana na usiku. Nyumbani mwako utakuwa na jina mpya. Amen. Haleluya. Unajua neno la kwanza, ikibidi libadilishwe jina litabadilishwa. Ndio. Sababu ndani ya Biblia kuna mifano mingi ambayo watu walibadilishwa majina. Abrahamu aliitwa nani mbele? Abraham. Sara aliitwa Sarai. Simoni, Petro aliitwa Simoni. Paulo aliitwa Saulo. Lakini wote walibadilishwa badilishwa majina kufuatana na ahadi wanayokuwa nayo. Jina mpya inatembea na ahadi mpya. Amen, amen. Jina mpya inatembea na ahadi mpya. Amen. Nimegundua na wewe unayesoma neno la Mungu siku ya leo, unayo jina mpya. Ikiwa unayo ahadi yoyote tu, mimi sijui. Lakini ninachoamini kati yenu mna ahadi. Amen. Kuna yule anayekuwa na ahadi hii na hii na hii na hii na hii na hii. Mimi sijui. Lakini sijui tu kama hii neno inaweza kuja kwa wewe. Una ahadi. Amen. Hiyo ni jina mpya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Una ahadi. Mwimbaji alisema katika nyimbo za wokovu namba 116 na namba 163 anasema ahadi za mtu za Mungu zinasimama milele. Na zilitiwa muhuri na damu ya Yesu Kristo. Milima inaweza ikavunjika kakuwe bati ingine, lakini ahadi ya Mungu inasimama hata milele. Wewe kama unakuwa na ahadi, chunga ahadi yako. Miaka ipite, miaka ikute, ahadi yako itabaki ni ahadi. Mungu atabaki ni Mungu. Neno la tatu ninataka nikwambie, Mungu anaanza kuita mtu jina bupi tangu zamani. Watu hawajakuwa hawajajua kama wao una jina mpya. Mungu anaanza kukuita jina mpya. Amen. Kufuatana na lile lililo ndani yako. Tunaelewana? Mungu anaanza kukuita jina mbele. Watu hawatajua jina hilo kama wewe unaitwa nani, lakini Mungu anaanza kukuita jina hilo. Sara na Ibrahimu waliitwa baba wa mataifa na mama wa mataifa. Lakini waliendelea kuwa tasa. Kama wao unasikia kama waliambiwa watakuwa na uzao mkubwa, haikutokea kwa wakati ya Ibrahimu. Ilikuja kuja nyuma mgenerasyon zingine. Abrahamu na Sara waliambiwa kwamba walikuwa na ahadi ya kusema kwamba wao ni baba ya mama na mataifa. Lakini waliendelea kuwa tasa.
tasa. Daudi alitawazwa kuwa mfalme, lakini aliendelea kuchunga kondoo. Amen. Kwa msemo mwingine, ile jina ya hadi yake aliyopewa, ile jina mpya haikutimia hapo hapo, lakini jina alikuwa nayo. Inawezekana wewe unayo ahadi, labda umekwisha kukata tamaa, unasema ahadi yangu waliniambia hivi na hivi, waliniambia mimi nitakuwa pastor, sasa siona hata mtu mmoja kunisogelea aseme nikuje nikuwe pastor. Na hata utaanza kumwangalia pastor na unamwambia pastor, sasa mbona mimi nina ahadi ya kusema nitakuwa pastor nitamtumikia. Pastor akakwambia, baba tulia kwanza, wakati ya Mungu anaanza kunipiganisha. Hivi si tu anaona tu mimi najua kuna nini. Ahadi. Daudi alipakaliwa mafuta kuitwa mfalme. Lakini aliendelea kuwa nani? Ibrahimu na Sara waliitwa baba na mama wa mataifa, lakini waliendelea kuwa nani? Tasa. Chunga ahadi yako, usiende mbio mbio, lakini tu uwe na imani. Ahadi za Mungu zinasimama imara, hazifunguki, hazibadiliki. Ahadi zinabaki imara sababu Mungu hasemi uongo. Ikiwa Mungu amesema neno kwa ajili yako, wewe chunga hiyo ahadi tu, mwisho itatimia. Wewe unaendelea kuishi maisha ya thamani, lakini una jina mpya. Unaendelea kuwa tasa, lakini wewe una ahadi ya kwamba utakuwa na mtoto, na mwisho utakuwa na mtoto. Bwana atubariki sana. Tatizo lingine linakuwa jina yako mpya ni wewe tu unalijua. Jina yako mpya ni wewe tu unalijua. Ni wewe peke yako unayojua ahadi yako na Mungu wako. Watu wengine hawalijui. Lakini uwaze jinsi ilikuwa mzito kwa Yakobo, mwenye alikuwa na watu benye alikuwa anaongoza na vijakazi na wake wake na watoto, akajitenga tu kidogo tu, muda wa kitabu kidogo tu, njoo akaenda kumbana na malaika, wakapigana usiku wote mzima. Baadaye mbele malaika aende akamgusa hapa, njoo akaanza akamwambia, mimi nimeona Mungu uso kwa uso na roho yangu imeokoka. Akaanza kuita mahali pale, akapaita ni Panuel. Bwana asifiwe sana. Amen. Kubadilishwa jina. Alikuwa yeye. Ni hapo sasa. Wewe uwe unachunga ahadi zako. Hapana kubabaika babaika. Yakobo angekuwa mtu mwingine, ange watu kuna watu kweli wanakuja kubanaiwaka kusema ndoto. Na banaiwaka kusema venye aliona. Unaona, Mungu alinionyesha mimi nitakuwa hivi, alinionyesha nitakuwa hivi na hivi. Lakini ahadi yako uchungu namna ya kutimia kwa ahadi yako haiko wewe ndio utaitimiza. Kuna wahusika. Bwana asifiwe sana. Watu wote, unajua tatizo hili yenyewe tuko naye. Watu wote wanajua jina yako ya zamani. Hivi ukiwaambia batu babujungura, unawaambia sema utanisamehe mchungaji, Polido. Batajua Polido. Lakini ukianza kuwaambia sema ni mtumishi, ni pastor wa Kamtu Jesus Ministry, wataanza kukwambia, njoo nani ulitena? Pastor? Haiko njoo ule tulikuwa tunaona pale kujabe. Banaanza kusema sababu watu wote wanajua jina ya zamani. Lakini jina mpya hawajui.
ujuliwe na wale ambao wanajua jina ya zamani. Sawa, habari sawa ni pale zinaishia. Watasema vitu vingine wenyewe hayo. Ukiambia nimeongelea ndani ya damu ya Yesu Kristo, wataelewa. Ukiwaambia kama sisi tuna nguvu ya kuweza kufunga ngenge na skorpio, wataelewa. Jina ya zamani wanajua. Wanajua wao ungali na maisha ya kipagani, ni hapo wanaishia tu. Lakini wewe na Mungu wako. Bwana asifiwe. Unajua lengo ya juu kwako. Angalisha. Usizarau Kristo ya mtu mwingine. Watu wengine wanazoea kuzarau tu sababu ni mama anaikaraka kule nyuma na labda hayaomba hata siku moja mkanisa. Lakini hautu wake madhabahu yenyewe na kuwaka nayo kule nyuma. Lakini Bwana asifiwe. Iko na ahadi yake kule. Asikale tu mbele. Pamuikalishe tu fasi yoyote. Haijasema kama hana connection na Mungu. Ubarikiwe kwa baba. Baba aseme hivi na hivi. Yeye iko na Mungu wake. Usianze kukata hukumu, usianze kuhukumu mtu mwingine haujui. Sababu yule atakayehukumu ni Mungu, ni yule anajua. Watu wengine wanaanza kujiona, wanatitia, wanasema mimi ni hivi, kama sijafanya hivi nafanya hivi, ni vizuri. Wewe ni kapitene. Usianze kuwanyanyasa wasoda wadogo. Saa ingini, kolonela kipuya utakosa kwa jitae. Bwana asifiwe. Unasema wawa ndio unaombaka tu kama uyaomba lakini hawaweza kusikiliwa. Amen. Wetu kama uyaupili hakuna mtu mwingine atasikia neno la Mungu. Amen. Tuwafanya kazi pamoja na Bwana. Amen.
Jina ndiyo inaidentifie mtu. Hivi nikisema wewe kwa watu wote watangana njoo wewe njoo na tete. Lakini nikisema pasta mabango ataniangalia atajua kwamba ni yeye. Kwa ajili ya hiyo kusudi watu wasichanganyikiwe, ndio maana unaona watu wanakuwa na majina mawili matatu. Hawezi hata kubadilisha jina hivi hivi tu. Labda waende kwa serikali na kubadilishie jina na kupatie na vibarua mambo itafikie mtu. Ile ahadi yako yenye kuwa nayo, ile unayokuwa nayo ndio inakutafikie. Wewe una jina mpya. Ndio maana Mungu amekufunulia hiyo siri ya kukwambia wewe una ahadi ya kumtumikia. Utakuwa hivi. Shika ulicho nacho. Wewe usipoteze muda wako wa kusema vitatimia siku gani. Kaa kimya. Wahusika wapo. Wahusika wapo wa kutimiza ahadi yako. Wakati ikitimia, ahadi yako itatimia. Na mambo yako yote yatakuwa sawa. Kama wewe una unabii, kama unatimia leo au kama hautimii leo, kesho au kesho yake, chunga tu. Wale ambao watakaitimiza ile ahadi yako wako ni Mungu mwenyewe ataitimiza. Kwa sababu ya majina, Ayubu alimpendeza Mungu. Alimpendeza Mungu. Hata Mungu akaanza kujitapa kwake. Akamwambia shetani, unajua mwaminifu wangu Ayubu. Akamuita mwaminifu. Tiara amekwisha kupokea jina mpya. Kwa sababu ya uaminifu wake. Je, Mungu atakuita jina gani kwa matendo yako? Matendo yako yanaweza kumsababisha Mungu akuite jina mpya. Kuna majina mabaya. Kuna kuwa majina mabaya. Hata watu wote wakikumwambia, ukiona nani bakikwambia wewe ni mfungwa, utatembea na fie. Ulisha vara kaki ya maprisonier huko natembea. Utasema mie niko prisonier, unaenda wewe. Utafurahi. Lakini watu tu wakishakuwa na dhambi, zinawakoroga wakoroga, zinaanza kuwatembelesha na namna nyingine, anaanza kuwa na vile wewe ni mfungwa. Umefungwa na shetani, lakini wewe unaenda na fiere tu. Sababu hauoni. Ndio maana neno la Mungu linasema mungefungua macho ya kiroho ili muone maajabu yanayotendeka ndani ya neno la Mungu. Katika neno hili tu dunia iliumbwa. Katika neno magonjwa yanaweza kupona. Katika neno kunaweza kufanyika maishara kubwa. Ndivyo mwimbaji alisema kwamba ishara zitafuatana na waamini. Lakini sisi tumepewa jina ya kusema sisi ni wana wa Mungu. Mungu alituahidia mahali, anasema ya kwamba hata tukifa tutatawala tena. Tumeahidiwa ufalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Mkristo, uishi siku za kutosha ni kumtumikia Mungu. Ukufe utaenda kumuona baba yako. Sababu mwimbaji alisema kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo aliye kweli. Hakuna perte ukiwa Mkristo. Ndiyo maana mwimbaji alisema mimi ni Mkristo katika kila hali. Hata nikiitwa katika kufa nitafurahi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuitwa jina Mkristo ni jina ya thamani kubwa sana. Mbinguni vitabu vitafunguliwa. Siku moja Pastor Mabama alitufundisha, akatuonyesha namna watakuwa wanaita mtu na kila mtu anaitika presa presa.
kuketisha na kwambia, ebu keti na utuli na nakupanguza machozi. Haleluya. Na kwa kukupanguza machozi, atakuwa naleta yule mtoto uliyepoteza. Hata leta tumshara hata kufanyaje. No. Atakuwa anakuletea yule ambaye umepoteza na kwambia, si njoo huyu mtoto yako huyu. Furaha. Kichekoka. Tusipoteze muda kwa dunia hii. Dunia inatushawishi. Dunia inapenda itutoshe. Ahadi zetu tutoke ndani ya wokovu. Ahadi tulizoahidiwa zitoke. Kuna watu ambao wanapenda kutuchonganisha ili situweze kuyafikia matina yetu. Unajua kama Rebeka alikuwa mchonganishi watoto yake wote wawili. Lakini hakupenda mtoto apate baraka zake. Mchonganishi. Kuna wachonganishi ambao hawapendi kile Bwana anataka kukusudia kwako kitimie, kisitimie. Si wachonganishi mara hiyo. Nisijue Kiswahili kama mnaelewa. Basobera. Bagatera. Basuka. Bale, banaenda, banaenda. Unaona? Mpandaji alipanda mbegu na mwingine akaanza katiatia mambo mengine mengine. Mwangalie vizuri. Mwangalie vizuri mchunge ahadi yenu, majina yenu mzuri ili siku ya inauguration itimie. Kama hauyafikia siku ya inauguration, hauyakubali kama wewe utakuwa mtawala. Ungali mtransition. Lakini siku tutafika mbinguni, kama tumechunga majina yetu mzuri, kama tumeshinda ile majaribu yote na kuchunga ahadi zetu mzuri, Bwana atakukaribisha na tutaitwa majina mpya na tutaishi katika uzima wa milele. Amen. Bwana atubariki. Tuzichunge ahadi zetu. Tusikimbilie ndo tutafikia. Karibu pastor kwa kutumalizia. Na pesa yoni niyo.
mtu mmoja hajaliua hata na jina kanisani. Akanionyesha niitie ule. Nikasema hivi, ule fulani nilimemtaja kwa jina, yeye akasema yule apotre. Niko kwenye madhabahu ya Mungu ninasema kweli ya Mungu. Jinsi mimi ninamjua, kumbe sio ndiye simu anavyomjua. Haleluya. Naam. Hautakwenda kuwa apotre mbinguni. Na kwa sababu ya hilo jina Mungu analolikuita na nalijua kwako, hata magonjwa iue watu wengine, hautakufa mpaka utakapolitimia hilo. Haleluya. Hata kama kansa inaua watu wengine, maana hautakwenda kuwa mtumishi kule mbinguni, utafanya kazi hapa. Kansa haiwezi kukuua wewe, hata kama imeua wengine. Jana kwenye maombi niliwaambia watu hivi, ule mto, yale maji mama yake ya Musa alienda kumtupa yeko Musa, haikukua Musa njoo mtoto wa kwanza alienda kutupwa pale. Watoto wanaume wote walitupwa wakakufa. Lakini sababu Mungu alikuwa anamjua Musa jina lake, Musa hakukufia mwa ule mto. Hata kama ule mto ulioa wangi, Musa hakukufia pale. Amen. Kwa ule mto ndio ilikuwa mlango wa Musa kuingia kwenye nyumba ya Farao. Amen. Jaribu linalokuinukia, jaribu linalosimama mbele yako, kwako sio jaribu, ni mlango wa kukuingiza kutimiza jina Mungu analolitua kwa maisha yako. Mungu akubariki papa. Amen. Maandiko yanasema, hapa ndipo utajua neno linasema hivi. Sisi sote tunaweza tukatabiri, lakini sisi wote hatuko manabii. Sawa? Amen. Papa Jonathan leo alisimama kwa kutabiri. Lakini yeye hana ministere ya unabii. Leo alisimama kwa kutabiri. Alipokuwa anaongea mimi na Haleluya. Tusimame tuombe. Kila mtu ataombea ahadi yake. Sikiliza, Mungu hakusahau ahadi ya Israeli, ahadi ya wana wa Israeli. Ndani ya miaka 400 Mungu hawezi kusahau ahadi yako. Lakini anasema uniite nami nitakuitika. Mungu ingawa anakuahidi hataki ukae kimya.
Mahala ulipotoka, haijalishi kimo chako, haijalishi miaka yako, je, Nazareti kunaweza kutoka kitu chema, kitu cha faida? Aseme njoo ujionee. Mji wenye kudharauliwa kunaweza kutoka kitu cha kushangaza? Aseme njoo ujionee. Fungua kinywa chako uombe, maana Mungu anakujua na analijua jina lako na anajua sauti yako. Omba kwa ajili ya maisha yako. Omba kwa uaminifu wa Mungu, sio uaminifu wa wanadamu. Amini kwamba Mungu amesema na wewe. Amini Mungu amesimamisha mtu akutabirie kwa kukutia moyo na akutambulishe kwamba Mungu anakujua. Oh, hallelujah. Mungu ana
Katika jina la
vita vyote katika usiku wa leo na miongo na kuvisimamisha kama vile Joshua alivyosimamisha jua akasimamisha na mwezi na hivyo vikatii kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Mapepo. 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 Pepo za blokaje. Mapepo. Mama Ridenui. Mapepo ya kufunga mariaje. Mapepo ya kufunga uchumba. Maneno yote yaliyotamkwa juu yako. Maneno yote ya kukulaani. Maneno yote waliyoyasema. Maneno yote. Na kila sadaka iliyotolewa juu yako iwe usiku iwe mchana, usiku wa leo ninakutangazia umenunuliwa kwa gharama ya damu ya Yesu na kutoka katika sherehe zote zilizofanywa kwa ajili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza. Maisha yako yawe ya ushindi, maisha yako yawe ya ushuhuda, na watu washuhudie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katikati ya barabara, katikati ya parking, unaweza kuwa wa kwanza kutoka, tafadhali
maana tunakuwa tumeziwia wengine. Na pia tujikaze vendredi, mtumishi akuwa anatukutana hapa, itakuwa vizuri. Bwana awabarikishe. Vendredi saa 10 ibada zetu zote zitakuwa zinaanza saa 10.